Ili ukuwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe, kisha like na comment. Asanteni. Alafu mmoja anasema tuu sijui nini, karo tumpatie. Ana ujinga, analalamika tu. Toka mikonda. Ji muda ita kuna shituka. Leo ni ukiandi, ni ukiandi na fuani yote ni chende. Nje kupa kwanza. Ni fuani wale karo pa. Leo lazima nipe busu. Leo nipe busu. Mosquito. Nani itaita aje? Mimi ni nyanya yako. Agora vai, agora. Kuji paka tu kwa mafuta. Lemoni. Una Christian. Kuna uchini. Lembo itafuki brother. Mtu ndio wangu na urembo tu yake kama kawaida. Unaona mimi mtoto handsome hapo. At handsome. Pole brother. Yeah. Bravo tu mosquito, ndio yuko kuna kichwa kubwa. Unaona mosquito ndio yeye mwenye kuna kichwa kubwa kama hiyo yako. Mori, umeanza matusi? Ya, ndovu, ama. Ama tembo. Nakuharibu zile ya mosquito kwa. Sunipe namba ya karo. Wacha ujinga yako. Sikuizi kwa rasimuoni, alienda wapi? Niulizaje vitu kama hizo. Kwani mimi ni bodyguard wa karo, hendu umuulize mwenyewe kwa. Sambu naongea mbaya ndugu yangu. Kwani kuna mtaka? Demu nilikuachia ushindwa kujitetea usiniulize. Karo nataka ma watu ma handsome. Kwa kitu mbaya. Nani ni imekarangwa na nini? Changanyikana na mtura hapo wa karanga. Kama wameboy ili kwanza. Hei juu ulizaliwa siku gani. Ulizaliwa. Sata ni kama tini imeisha ama. Wana handsome boy bwana. Handsome.